Yep, on it, Light in the Shadow Season 2. Ikiwa ni katika sehemu ya kwanza na The King himself kama kawaida, tuende sambamba zaidi. Lakini bila kumsahau mtu wangu kweli kabisa, wanamuita DJ Wauwe kutoka pale Kigoma Maembe. Anamiliki ukumbi unaoitwa Sport Arena. Anaonyesha movie za ma-DJ wakali, hasa zile za The King himself. Lakini pia anaonyesha mpira. So kazi ni kwako kuweza kumsaka mkali huyu hapa wa pale Kigoma. Pamoja sana. Wanamuita DJ Wauwe. Here part ni sehemu ya kwanza season 2. Light in the Shadow. Yani, mwanga na kivuli. Sasa, wanaume baada ya kuweza kuingia Wuhan na Japan tayari wameshaweza kuingia Wuhan kikosi cha siri. Ngome itakuwaje hapo? Wuhan inataka kupigwa moto wote na Japan. Vijana tayari wametumwa kazi. Yani, anguo pamoja na wenzake. Season 2 kama kawaida hapa. Masao pamoja na wenzake ilibidi kuweza kukutana hapa kwenye hoteli. Kijana alileta taarifa. Soto wazenda. Kwamba nje kuna usalama. Bukano jokyo wa. Hali iliyokuwepo one kila mmoja nadhani anifahamu. Bukano shimin tachi ga. Komunisti na nyipi wako hapa. Shimatta. Koko mo misetsu ni tena ni hatari zaidi. Zoto abunai. Dakara inabidi tuweze kujulisha watu wote. Na nafikiri idou subeki da to omou. Warewari no nimmu. Inabidi tuweze kutafuta sehemu ambayo ni sahihi ya kutuhifadhi sisi. Lakini mpango wetu ni kuweza kusambaratisha maeneo yote. Karakozo. Dekiru dake. Hiyo ndio sababu nimekuambia inabidi tuweze kutafuta sehemu ambayo ni sahihi. Itakaweza kutuingiza sisi pasipo kuweza kusanukiwa. Wakaka chini na ramani. Nimegundua sehemu moja. Kuna mtu anamuita Liu Zongjing. Huyu anahusika na masuala ya ujenzi na anapatikana kwenye tempo ya Baotong. One kuna teno ya siri ambaye yeye ndo aliweza kuidesign. Kama tuweza kupata huo mchoro, Captain, unamaanisha nini? Tukipata huo mchoro, basi tutautumia, yani watatumia hiyo njia ya chini kuingia mjini kupiga tukio na kusepa. Sono sekezu niyote. Lakini kuipata yuramanti utaipata vipi? Washimo so omo. Sasa hebu niambie mzee, wewe unafikiria nini, Captain? Ano liozonje na yoni safe ni tsukaeru yo. Jambo la muhimu, huyu mtu ni mtu ambaye analindwa sana kwa sababu hii ni kazi iliyoweza kupewa na serikali ya kuweza kulinda sehemu ile ambaye ni teno ya siri, watu kuingia na kutoka. Sasa mpango ni huu. Kwa sababu dalili ziko kwenye mikono yangu. Na hii ndio nafasi ya pekee ambayo inabidi tuweze kuitumia. Ewa. Liu Zongjing ni mzee na anakwenda kufanya sherehe. Yeye, familia yake na marafiki juu ya mtoto wake ambaye sasa hivi anafikisha mwezi mmoja. Kwa hiyo siku ina maana kwamba atatoka kwenda kufanya shopping. Hiyo ndio nafasi tuweze kuitumia juu ya watu ambao watakwenda kufanya shopping ya kupeleka vitu nyumbani. Wao waweze kuingia sasa. Kama vijana wa Bwana Liu waliweza kutoka shopping kwa ajili ya kupeleka mazaga ya sherehe ili waweze kupata huo mchoro wa hiyo tena. Wakadandiwa kwa uo pale pale. Yaani sekunde faster tu. Haina maelezo. Ni kuwaficha chap kuchukua mavazi yao na hizo mboga mboga kuelekea nyumbani kwa Bwana Liu. Mlango na gongo nani? Tumerudi. Kutoka kwenye shopping. Mzee akafungua mlango. Kidogo alikuwa na mashaka na watu hao. Mbona sura mpya? Wewe kusubiria. Vunjwa shingo pale pale. Wacha kirere. Kreno, ni kuelekea ndani. Bwana Liu ndio anamtaka.
Huyo ndo mwenye mchoro wa huo ujenzi, na hana mtu mwingine. Kwa hiyo ukianguka kwenye mikono ya maadui, sehemu hiyo asiri kama itaweza kutumika na maadui itakuwa ni hatari uani zima. Usiende mali, nyine kina nani? Kaa chini. Kituo cha polisi kiko karibu na nyumba yangu. Mkipiga risasi watasikia na mtu aweza kutoka. Mzee, tunatumia silence weapon. Hapa hakuna sauti inaweza kutoka. Mnataka pesa? Kama tungekuwa tunataka pesa tusingeweza kusumbua. Sasa mnataka nini? Wewe ndio unahusika na masuala yote ya design ya ujenzi ndani uani. Tunahitaji mchoro. Unaweza kutupeleka kwenye tena. Wewe ni Mjapani sio? Haijalishi kwamba sisi ni akina nani kwa sasa. Jambo la muhimu. Ni nani aliweza kukamata wewe? Kwa sasa uko kwenye hatari kubwa. Tukubaliane sasa. Nauliza nyinyi wa Japani. Kama ni kuniua ni wewe, ni siwezi kuwapatia huo mchoro. Funga mdomo. Maramzada, tulia. Kazibwa mdomo. Usisogee. Hebu msachi. Kakutana funguo. Kuna sefu iko hapa. Kaki mela sifu nitakuwa. Tulia hivu hivu. Mzee anatabasamu. Wakafungua kwenye safe deposit. Tafuta mchoro uko wapi? Amna kitu hapa. Tuambie mchoro kwa wapi? Zungumza. Sasa nimeamini. Mbona utashirikiana sisi vizuri tu? Mlete ndani. Mke na mtoto wake wakaingizwa ndani. Hivi mnataka kufanya nini? Huyu ni mtoto wako mwenye mwezi mmoja. Si ndio? Sasa nataka niweze kujua maisha ya mtoto wako. Hayana thamani zaidi ya huo mchoro au yana thamani zaidi ya huo mchoro? Mama anasema mwanangu ndo ana mwezi mmoja tafadhali. Nyinyi wana haramu eti. Wewe kuhusu. Tuambie mchoro uko wapi? Kama unahitaji maisha ya mtoto wako ama unachagua mchoro. Nimue. Tafadhali acha. Mama analia. Tafadhali mwacheni mwanangu. Master. Wapi anachokitaka bwana? Msaidie mtoto wetu. Nakomba. Okay, poa, nitawapa. Mzee uzalendo kamshinda. Anatoa kitu ambao ni siri kubwa. Mchoro upo nyuma safe. Kaangalie. Awa Japani siwa watu iti. Nimeipata. Taza. Kreno hii hapa. Kweli mchoro ndo huu. Na muri uko pale. Safi sana. Vizuri. Homono da. Babu kubwa. Kanera no. Inaonekana kazi yetu imekamilika. Stayo da. Pigwa chuma. Mama na shanga kala kisu. Yani wakua na uruma. Wakaua familia nzima. Mbaka mtoto mdogo. Kakeo. Sosa shiro. Sachini. Jengo lote. Yeyote ambaye anaishi. Uwa. Baada yapo. Watoke mlango wa mbele wa sepo. Mambo yamekwendaje? Ni poa kabisa. Yes. Vizuri. Sasa nikuelekee sehemu husika. Hiyo itakuwa ni njia rahisi ya kuweza kuingiza mjini bila kufahamika na kurudi kuwa ni sehemu ya kujihifadhi. Ndio huko. Sasa hiyo teno iko kuna gani, lazima kuweza kufuata mchoro. Teno ambayo itaweza kupeleka mjini. Captain, sehemu yenyewe ndio hii.
地図を出せ。はい。トアムチョロ。まっすぐ行くと。Mto Yungze unaonekana uko kule. Koko ni ana waketara. Chimba shimo hapo. Koko ni haereru. Tutapita moja kwa moja kwenye teno, lakini captain. Kabe wa iwa de tsukurete iru tame. Huu ukuta ni ukuta wa simenti. Ose. Tutachimbaje hapa. Shouga nai na. Pige bomu. Skawa shika nai. Kutoboa, captain, kupige bomu. Wale wale no sujo gamu. Uwoni kwamba inaeze katuthuru hata sisi. Zera no. Kuna vijilima nje ya mji. Sasa ijalishi. Fanya hivyo. Yani nje ya mji kuna vijilima. Kwa hiyo si rahisi kudhuru mtu yote uko nje. Wakatega mabomu. Teno ikatobolewa. Sasa hapa wanapita moja kwa moja. Wataingia mjini na watatokea hapa. Mipango itapangwa hapa. Wakishafanya mambo yao wanarudi hapa. Wakapita moja kwa moja na kutokea huko. Kazi ipo. Kumbuka ni sehemu ya kwanza season 2. Yapi yanafuata zaidi? Katika sehemu ya pili. Tusubiri na kuona. Sizukure.